Kwenye Photoshop nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kutengeneza new, then hapa uta create template yako 100mm 85, upana urefu ni 55. Natumia orientation ya horizontal orientation, wanaita landscape. Nataka rangi iwe CMYK kwa sababu nitai print. Kwa hiyo kama unaiprint lazima rangi iwe kwenye CMYK ili printer iweze kuidentify zile rangi. Uta click create. Ukishamaliza ndo hii. Kwa hiyo hapa nitaweka medium gray, nitaweka dark gray. Kwa hiyo itakuwa ndo background yangu ya nyuma. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja kwenye solid color, nahitaji niweke rangi ambayo inaelekea kwenye blue dark kama hapo. Uta click okay. Then third shape unatakiwa uweke hapa juu, uhakikishe kwamba hii nimechagua hii ni polygonal, lakini hapa nilitumia kutengenezea triangle, ndio maana niliweka engo 3. Kwa hiyo nitaweka engo 6. Kwa hiyo nitakachokidrag hapa kitakuwa kina engo 6. Kwa hiyo kitakuwa hivi. Kwa hiyo kuhusu na rangi haina shida kwa sasa. Kwa hiyo nitabonyeza control T, then nitakiarrange, nataka iwe hadi hapo. Nitakapomaliza nita click okay. Then nita right click, nitakuja kwenye blending options, alafu nitaiweka color overlay. Nikiweka color overlay kuna rangi nyingi. Hapa huwa kwa kawaida iko hivi, lakini kuna rangi ambazo zipo kwenye Photoshop ila watu wengi mara nyingi hawazitumii au hatuzitumii. Unachotakiwa kukifanya, unaenda kwenye color library. Hizi ni color ambazo zipo tayari kwenye Photoshop. Rangi ya mwisho kwenye color library kuitumia inaitwa Pantone plus color bridge coated, lakini zipo nyingi, kwa hiyo unaweza kuchagua yote. Mimi niliochagua ni hii hapa. Kwa hiyo CMYK color bridge na nataka nitumie, naweza nikatumia hii hapa au hii color bridge coated. Rangi zake zinakuwa ziko deep kuliko nyenzake. Kwa hiyo hapa naweza nikatumia hii kutengeneza color zangu nazozitaka, mfano hizi hapa nitatumia hii. Kwa hiyo pale nitachagua hii. Nikishachagua hii naona bado, nitaweka hii ya mwisho, nita click okay. Na hapa okay. Nitakachokifanya nita add shape nyingine, lakini sasa hivi nataka triangle. Kwa hiyo hapa nitapunguza mpaka 3. Then nita click popote, nitatengeneza tu hivyo triangle yoyote. Then nitakuja hapa, nitahakikisha nimealign na hii iliyokuwepo mwanzo. Nitatumia arrow key, nitaalign hivyo. Nitabonyeza control T. Nitaangalia huku imecross wapi na huku chini imecross sawa. Kwa hiyo nitairotate hivi, alafu nitaishusha hapa, nataka icross sawa. Hapo ni sawa. Nita click okay, then nitakuwa nimechagua move tool, nitainudge hivi. Nitakapomaliza nitaenda kwenye color overlay, blending options, alafu nitaenda kwenye color overlay, alafu nita double click hapa, itanirudisha hapa kwa rangi nitakayotumia. Nataka nitumie hapa, nita click okay na hapa okay. Kimaliza nitabonyeza control J ni duplicate ile layer, alafu nitabonyeza control T. Alafu unaweza ukaenda ukachagua perspectives, uimove kwa perspectives hivi. Hapo ni sawa. Nataka ni move tena kidogo hapo, nita click okay. Nitakachokifanya nitabonyeza hapa kwenye color overlay, alafu nitakuja hapa, nita double click kwenye color, nitachagua rangi na ambayo tunaendelea na hii ni hue yake, kwamba unatoka deep mpaka kwenye light. Nita click okay. Okay na hapa okay. No. Kwa nitabonyeza tena, nitakuja nitachagua hii, nitabonyeza control J kuduplicate, then nitabonyeza control T. Unaweza ukaenda kwenye perspective, lakini mimi shortcut huaga nashika control then nazi move hizi angle kama mimi ninavyotaka hivi. Kwa hiyo nita click okay, hapo ni sawa. Then nita double click, uta click hapa nita double click kwenye color overlay, nita double click hapa, nitaweka lighter, nita click okay na hapo okay. Kwa hiyo ndo kala yangu ya mwisho, naona niache hivi.
Kwa nitachagua hii hapa mpaka hii hapa, nitashika shift, nitazichagua zote, nitabonyeza control G. Alafu hii hapa nita double click kwenye hii layer, alafu nitaipa jina shapes. Nita click hapa pembeni, then nitai lock hii layer yangu ili nisiweze kuimove. Kwa nitakachokifanya nita add layer nyingine. Nitachagua ile yangu ya juu, nita add layer kwa juu, then nitaenda kwenye typography. Sasa hapa naweza nika type kitu chochote. Naweza nikaandika jina lolote la kampuni, kama una logo utaiweka hapa. Kwa nitaandika, nitachagua font yangu. Font nataka kutumia, nataka nitumie Montserrat. Hii ni font ambayo ni ya free, unaweza ukaipata kokote. Hapo nitaandika Theoracletz, then nitaimove. Kwa hiyo hapo nitapunguza tena kidogo size 13 somba, then nitaiweka hapa. Anafanya kazi gani? Nita add layer nyingine ya maneno. Nitaandika ni graphic design, then ta double click hapo, taipunguza size. Pia nataka isiwe ni bold, nitaweka semi bold. Ta click hapa okay, nitaiweka hapa. Kuja kwenye character hapa, niweke medium, ta click okay na hapa okay. Kwa hiyo hapo nishamaliza jina la business na kazi inayofanya, kwamba hii ni ya mtu binafsi, Theoracletz, na ni graphic designer. Kwa hiyo kinachofuatia huwa ni mawasiliano, contacts, au jinsi watu watakavyokupata na location. Kwa hiyo hapa nitaandika location. Font na nataka kutumia, nataka nitumie area. Nataka nitumie area iwe narrow lakini ni bold. Kwa hiyo nitachagua kutoka hapa kwenye ara kuendelea mbele, nataka kuwe ni herufi ndogo. Kwa hiyo nitapaondoa, nitaandika Arusha, Tanzania. Hii T nataka iwe herufi kubwa. Kwa hiyo nitaichagua T, nataka iwe herufi kubwa. Kwa hiyo hapo nataka size ya hili neno niongeza hadi 6 hapo, somba. Kwa hiyo nitavuta guide yangu, nitaiweka hapa, nitaandika hapa. Kwa hiyo nita add text nyingine. Kishatoka Arusha, website www.theoracletz.com. hiyo ni website. Then na yenyewe nitaiweka hapo, nitashika alt, nita scroll mbele ku zoom. Regular tutaiwe hapo. Kwa hiyo na hapo nitaweka narrow, area narrow bold, nita click na hapa nitaacha ni 6. Then nitaandika contact, labda WhatsApp au kitu chochote. Kwa nitaandika contact hapa, nitaandika labda nitashika shift plus 25576 ngapi kuendelea. Hizo ni namba tu nimezibuni, then nitaziweka hapa.
Kwa nitaziweka hapa. Kwa hiyo hapa kilichobaki ni ku add location logos au kitu kingine. Kwa hiyo utakachokifanya, utatengeneza hiyo location logo, utakuja kwenye shape, utakuja kuangalia hapa unataka ni add custom shapes. Hizi ni custom shape ambazo zipo kwenye Photoshop. Kwa hiyo nita add hapa kwanza, nita minimize, then nitaishika shift na alt hii design hapo. Kwa hiyo hapo na kuna shida hii, nitaiweka hapa. Hapo ninachotaka ni shape ya website. Kwa hiyo hapa nitaangalia nyingine, web. Kwa hiyo nitachukua hii hapo, nita click hapa pembeni kwanza kidogo, nitaidrag, nitashika shift na alt hivi. Kwa hiyo hii nitaiweka, nitaidrag, nitaiweka hapa. Control T, nitaipunguza size kidogo hapo. Then nataka location, nikaja kwenye shape hapa, nikachagua shape nyingine ambazo inaweza kanionyesha location. Naweza nika-add nyingine yoyote, mfano nika-add chiki nyumba au nika-add chiki kitu. Acha ni add hapa kama location. Then nitashika shift na alt, alafu nitakuja kukiweka hapa, Control T, shift alt, alafu nitakinudge, nitakimove hivi kwa kutumia arrow key. Kwa hiyo hapa viko sawa vyote, bado hichi ni kikubwa, kwa hiyo nitakuwa nimekiselect shape ya 3, Control T, nitakipunguza tena kidogo. Okay, then nitakimove hapa. Kwa hiyo ndo namna, ukitaka kuondoa hizi guides ni Control H na uko umetoa. Kwa hiyo hii ndo namna ya kutengeneza kiurahisi business card kwa kutumia Photoshop. Usisahau kufollow na kusubscribe kwenye channel hii na kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram, uweze kuendelea kupata tutorial na za vitu vingine vingi kutoka Photoshop. Na tutorial inayofuatia nitaonyesha jinsi ya kutengeneza business card nyingine kwa kutumia Illustrator pia, na nitaonyesha kwa kutumia miundo mingine. Mfano labda kama nataka niweke picha, so hizi abstracts, nataka niweke shape fulani, hizo nitakuja kuonyesha. Asante.